Naitwa Jared Onyango, niko na miaka 58. Hii kazi watu wanaona kama ni rahisi, lakini ni ngumu. Kuna hata choo sangine, wacha hapa naenda kwa choo. Sangine naenda na kulala njaa mpaka nioshe gari ya mtu ndio nipate pesa ya kwenda kukuna watoto. Takana watu waheshimu wazazi, waheshimu Mungu, maana Mungu ndio anapatia watu uwezo ya kuishi hapa dunia. Masomo ni kitu ya muhimu, kama unaweza soma unaweza pata kazi nzuri kuliko hii tunafanya hii. Hayo ndio maoni yangu, asante.